Excuse me, sir. I have an emergency. Sasa nikupe simu upige 911 ama? Hapana, sivyo. Nilikuwa naomba simu nipigie mzazi. Sasa ulikuwa nyumbani just the other day na unataka kuanza kusumbua mzazi? Hapana, ni shida imenipata kwa njia. Hiyo shida sikuwa na ile time nilikuwa home. Wewe ulikuwa unafanya nini kwa njia ndo upatikane na shida? Kwani shida huko na notice mwalimu? Mimi sikuwa najua kanda patwa na shida. Wacha story mingi. Wewe sema uko na shida gani? Nguo zangu zimeraruka na sina zingine. Ha, sasa yoni kitu wa kusumbulia mzazi, kama zionyeshi familia yako huko sawa? Hapo kwa kuonesha familia zinaonesha, zimeraruka excess. Na kwani uvangi ni ama nyinyi ni wale wa kutembea kavu kama fish? Hai, mi uvaa mwalimu, lakini sasa ya ndani ndo ilirarukanga ya kwanza. Na mbona huko ambia mzazi ya kununuli ingine? Aliniambia mwanaume ni kukati jeshi, na baridi ikizidi mtu anavagunia. Na huyo sasa ndo nataka kuambia uniform imeraruka? Iyo neza nibaya, unajua uniform ni kitu inaonekana na kila mtu, lakini sasa hii andani ni wewe tu na inzi mnajuanga ni nini umevaa. Sasa kijana, venye naweza kusaidia kama huyo ndio baba uko na, sasa itabidi tumetafuta solution B. So kijana, ile kenye iko ni utanipatia tu 30 bob nikakubaye uzi na sindano huko nje. Ai mwalimu, mimi sina pesa na tena 30 bob. Kwani hiyo sindano ni ile hospitali? Kijana, juu sasa umeanza kiburi, enda ukae hivyo na huko. Ai sasa hadi wewe umejaa mai, basi pia wewe kasikie vibaya huko.